ambaye wakati wa kampeni alisema kwamba yeye anachukia serikali chini baada ya kuapishwa basi bei ya unga itashuka. Rais William Samoei Ruto amewateua manaibu wa mawaziri 50. Rais ameteua baraza hili la manaibu wa mawaziri wakati ambapo taifa lina changamoto nyingi sana. Na ni kwamba ni jambo ambalo limewashangaza wengi. Limewashangaza wale waliompigia kura na limewashtua wale ambao hawakumpigia kura. Japo la kushangaza zaidi ni kwamba wale waliompigia kura ndio watu ambao wameshangaa zaidi. Kwangu ni kwamba rais huenda ana sababu zake za kuapa, maybe kuwatunuku wale mabwenyenye wenzake ambao walisimama na yeye kwa kuwatunuku zile nyadhifa za kuwa manaibu wa mawaziri. Lakini jambo ambalo rais hulu mwenzetu ambaye alijiita hasla anasahau kujiuliza ni vipi hawa mahasla waliompa kura watagaramia ili hawa manaibu wa mawaziri wake waishi kama wafalme na wana wa kifalme. Kwanza ni kwamba kila naibu wa waziri kila mwisho wa mwezi atakuwa akienda nyumbani na takribani milioni 17. Na hapa hatujataja kwamba pia lazima atakuwa anapata nyumba, anapata gari, lazima gari lake liwe na mafuta, lazima awe na afisi na lazima pia awe na wafanyikazi. Sasa huyu ni rais ambaye wakati wa kampeni alisema kwamba yeye anachukia serikali ya vyeo na mamlaka. Hata alikataa BBI, mnakumbuka BBI yeye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikataa BBI. Maana alisema BBI ni document ambayo inapania kuwapatia mabwenyenye vyeo. Akasema kwamba serikali yake ni ya mama mboga na watu wa bodaboda. Sasa wale mama mboga na bodaboda wakampa huyu nabii kura akawa rais. Baada ya kuwa rais, jamaa ashawakiuka sasa. Sasa ameanza kujenga zile vyeo, ameanza kuwapatia yale mamlaka, yale yale ambayo alisema kwamba anachukia, ndiyo sasa ambayo anayafanya huyu nabii wetu bwana William Ruto. Akawahadaa tena hawa mahasla, akawaambia kwamba atakapoweka Biblia chini baada ya kuapishwa basi bei ya unga itashuka. Watoto wao wataenda shule. Lakini yale ambayo nabii anafanya sasa yote yanaenda kinyume na yale ambayo mamilioni waliompa kura walikuwa na imani kwake. Kwangu mimi kibinafsi, kuwateua manaibu wa mawaziri 50 wakati ambapo shilingi ya Kenya inalawitiwa, wacha nitumie lugha hiyo chafu, inalawitiwa na dola, wakati ambapo serikali yake yenyewe hata haiwezi kulipa mishahara ya wafanyikazi kwa wakati, wakati ambapo sasa taifa zima lina njaa, limekumbwa na baa la njaa, Wakenya milioni 5.6 hawawezi kukimu mahitaji yao kichakula, kwamba Wakenya milioni 5.6 sasa hivi hawezi hata kukimu chakula kwa wakati mmoja kwa siku moja. Kwamba kwa sasa wakati kama huu sasa uchumi bado tunakopa tu. Sasa jamaa ameona kwamba suluhisho la kuweza kutatua matatizo yetu kama taifa basi ni kuwateua wanawake na wanaume 50 kuwa kama manaibu waziri. Kwangu ni kwamba hizi tabia ambazo tunaziona kwenye nabii hata hazikuonyeshwa na kiongozi ambaye tunamuita wa kiimla Daniel Moi. Daniel Moi, licha ya kwamba tunamchukulia kwamba alikuwa dikteta, tabia ambazo tunaziona kwa sasa, tukizingatia kwamba William Ruto amekuwa tu kwenye mamlaka hata hajamaliza nusu mwaka, ni tabia ambazo kwa kweli zinatisha, zinasikitisha, na kwamba tunafaa kwa sasa kuanza kuhofia mahali ambapo taifa letu linaelekea. Tunafaa kuhofia kabisa wale waliopiga kura na wale ambao hawapiga kura. Sisi sote tuko katika taifa la Kenya, lakini tunafaa kuhofia. Manake tunakoelekea sasa hivi, ukiangalia teuzi zake, Wakalenjini wamejaa kila mahali. Na si kwamba tunawachukia Wakalenjini. Wakalenjini wana haki ya kushikilia nyadhifa mbalimbali. Lakini ukiangalia uteuzi wa rais, ni kana kwamba taifa hili linafaa kutawaliwa na jamii mbili tu. Basi
ni wakati wao wakula, wacha wale, wacha wafanye wanavyotaka. Lakini sisi kama wa Kenya tunafaa safi sasa kujua kwamba tunafaa kuhofia. Shukrani.